tunarifiwa ile timu ya mpira wa magongo ya Exchequers kutoka Ghana kule imeshiriki mazoezi yake hii leo katika uwanja wa City Park hapa jijini Nairobi, tayari kwa kinyang'anyiro cha klabu bingwa barani Afrika ambacho kitakachoanza hapo kesho, kando na kuzipa timu za Kenya ushindani mkali. Winfred Sake, kocha mkuu wa timu ya magongo ya Exchequers kutoka Ghana, ameeleza matumaini yake ni kufanya vema katika kinyang'anyiro cha klabu bingwa Afrika. Hii ni kando ya kuzipa changamoto timu za Kenya ambazo zinapigia upatu kung'aa. We've played Kenya a few times, even at the national level. We played against them. We're here, I think, 2 years back to play in this World League Series. I was with the team, the national team. Even though we lost, we went to Ghana last year. We beat them at the World League. We've played them quite a few times and we know how they play, so I think we'll manage them. Exchequers walimaliza katika nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya mpira wa magongo nchini Ghana, nyuma wenzao Ghana Police ambao pia wamo kwenye mashindano haya. Watacheza mechi yao ya kwanza dhidi ya timu ya Weatherhead kutoka Uganda, ikiwa ndio mechi ya kwanza ya ufunguzi wa kinyang'anyiro cha mwaka huu. The kind of opposition that we draw from the clubs in Ghana might not be in the same thing in Kenya. So it's only when we meet at this championships like this that we're able to tell the kind of opposition from there. But in the national, I can say the league in Ghana is not too bad. It's not too bad, actually. It's quite, competitive. Wakati huo huo, kinadada wa Kenya Sliders waliendeleza mazoezi yao wakijiandaa kwa mechi ya Jumamosi dhidi ya mabinti kutoka Uganda, kikosi cha Weatherhead. Nahodha wa Sliders Berry Altiano amedokeza kuwa wamejiandaa vilivyo na wako tayari kutoa taji mwaka huu. We're hoping for the best. We hope that when we get inside the pitch, we are going to qualify. If not the same as then the finals, that we're going to get there. That is our target. Katika mechi tofauti, Butali Warriors watachuana dhidi ya Sharkia kutoka Misri, huku kibarua cha Kenya Police kikiwa ni dhidi ya wananchi kutoka Uganda.